Jana mwepesi. Aya. Mgeni wetu wa heshima Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo mimi naitwa Mheshimiwa Bady Twalib. Mimi ndio mbunge pale Jomvu. Na leo hii tumefurahi sana kwa sababu chema cha jiuza atoa ameweka historia. Tangu uhuru, ikiwa hakujaingia maji, leo historia maji anaingia kupitia kwa MCA. Tumpigie makofi kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Na vile vile hospitali itakuja hapa. Tumpigie makofi kwa hayo maneno, kwa sababu Waswahili wanasema kila mwamba ngovi huvutia wapi. Leo kwenye bajeti aliona pesa siende mahali kwingine, lakini aliona awaletee hospitali. Na sisi kama alivyosema dadangu, ngeni njoo mwenyeji apone, tuliangalia kazi ya hapa Maweni na tajriba ya Atwa, ndio sababu tukamfuata baba. Hatukukaa Mombasa, tumekuja Kulia pamoja na nyinyi watu hapa Maweni, kwa hapa pamoja. Kubwa nataka niseme tufanye registration tujiunge na chama chetu cha ODM to strengthen party yetu. Na vile vile hatuna mtu mwingine kama kioo cha jamii kando na Raila Amolo Odinga. Mpeni makofi party leader wetu. Asanteni, Mungu atubariki. Thank you so much. Aya, speaker wa Mombasa, ndugu Harub Kati. Asante, Your Excellency Raila.